Kwa majina naitwa Dr. James Andilile mwenye kule, Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji, Ewura. Na siku ya leo tuko hapa kwenye kongamano la wanawake kuhusu matumizi ya nishati safi ya kupikia. Labda nitaeleza kwa ufupi kwamba bado kama taifa tunatumia nishati isio safi kwa kiasi kikubwa. Ukiangalia kwamba kwa mpaka takwimu za mwaka 2015 zikiwa zinaonyesha kwamba takribani 80% ya nishati tunayotumia nishati ambayo sio safi, ambayo inatokana na mkaa pamoja na kuni. Lakini katika juhudi za serikali za kukabiliana na changamoto zinazotokana na matumizi ya nishati sio safi, ikiwemo swala la madhara kwenye afya kutokana na moshi, pia ikiwemo swala la madhara katika mazingira, na pia kwenye madhara kwenye mambo ya muda, kwa sababu mama zetu na dada zetu wanatumia muda mwingi hasa maeneo ya vijijini kwenda kusaka kuni. Na kama sehemu ya juhudi za serikali kupitia kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali toka mwaka 2012 ilijielekeza katika kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba inaongeza matumizi ya nishati safi. Na mtakuwa mnakumbuka kwamba mwaka 2013 mwaka jana mwezi wa 12 au 11, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa kwenye mkutano wa COP 28 alizindua kampeni maalum ya kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia kwa wanawake Afrika. Na kama serikali na imejielekeza katika kuhakikisha kwamba ifikapo mwaka 2032 takriban 80% ya Watanzania wao wanatumia nishati safi ya kupikia. Na tunaposema nishati safi ya kupikia tunamaanisha nini? Ni kupunguza matumizi ya kuni, kupunguza matumizi ya mkaa, na kuongeza matumizi ya nishati zingine ikiwemo matumizi ya gesi ya kupikia ni LPG, matumizi ya gesi asilia, matumizi ya umeme, na pia matumizi ya majiko banifu pamoja na matumizi ya mkaa mbadala. Na katika hilo sisi kama mamlaka Ewura tuna wajibu wa kutekeleza. Kama nilivyosema kwamba sisi ni mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji, sisi wajibu wetu uko katika maeneo mawili. Moja ni kuhamasisha uwekezaji katika hizi nishati safi kwa kuhakikisha kwamba pamoja na mambo mengine tunatoa vibali au leseni kwa wawekezaji kwa wakati, kusudi kwamba waweze kuwekeza. Lakini pili, pia tunaangalia swala la upatikanaji wa hizi nishati katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunahamasisha wawekezaji, mfano mambo ya gesi asilia kupikia, kwamba waongeze usambazaji katika maeneo ya vijijini ili kwamba hii nishati iweze kupatikana maeneo mengi na kwa gharama nafuu. Kwa hiyo pia tunazingatia mambo ya bei, kuangalia mwenendo wa bei katika hizi nishati safi za kupikia, pamoja na kutoa leseni kwa wakati ili wawekezaji waweze kuwekeza. Kwa hiyo tunaamini kama vile ambavyo serikali imefanikiwa kwenye kumtua mama ndoo kichwani, pia huko mbele tunakoenda tunafikiri tutafanikiwa kumtua mama kuni kichwani ili aweze kupata nishati safi ya kupikia na atumie muda mwingi katika shughuli za maendeleo badala ya kuhangaika kusanya kuni. Na wote tunafahamu hapa kwamba wote ni uzao wa mama hapa tulipo. Kwa mama akipata muda mwingi wa kufanya shughuli za kiuchumi, basi kwa vyovyote vile jamii itaendelea, taifa litaendelea na familia zitaboreka zaidi.